vizuri kukimbizana na wakati kibiashara. Yeah. Sawa, haina shida, acha pia tu tulishughulikie hilo. Alafu jambo lingine. Jana nafikiria malipo yalitoka. Na nimeona imeenda vizuri. Niliambiwa sikiza imeongezeka. Imeongezeka hiyo percent wameongeza, nimeona imejaribu ku boost kitu vizuri. Imejaribu. Iko na 70,000 ninakutumia za Kenya. Nitashukuru sana. Nishamaliza deni limetoka lote. Alafu imesalia hii. Imesalia hiyo. Dan, nitashukuru sana. Niliambiwa sikiza, kuna mtu aliniambia sikiza imepanda 10%, saizi wamefanya vizuri sana.